Je, wafahamu kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anapatiwa zile sala tano za faradhi ambazo Waislamu wanafaa kutekeleza kila siku, ilikuwa ni tarehe 27 katika mwezi wa Rajab? Basi umefahamu kwa sasa hivi. Ningependa tuchukue fursa ya kuingia katika mawaidha ya leo, Sheikh Abbas Hussein akituelimisha kuhusiana na mambo ambayo tunafaa kuyatekeleza katika mwezi huu wa Rajab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah hamdal kamilin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka sala na salamu zimuende kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na maswahaba zake. Ama baada ya shukrani hizo, tuko katika mwezi wa Rajab. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya isti'adha, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardh minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qala alayhi salatu wassalam as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat dhul qa'dah wa dhul hijjah wal muharram wa rajab mudwar alladhi bayna jumada wa sha'ban au kama kala alayhi salatu wa salam. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika hesabu ya miezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hukumu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni miezi 12 tangu alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyokuwa sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi hivyo msizulumu nafsi zenu katika miezi hii mitukufu. Na amesema juu lake rehema na amani, as-sanatu 12 shahran, mwaka una miezi 12, minha arba'atun hurum, katika hiyo kuna miezi minne mitukufu. Thalathun mutawaliyat, mitatu inafatana, Dhulqaada wa Dhulhijja. Dhulqaada mwezi wa 11 wa Kiislamu, wa Dhulhijja ni mwezi wa msimu wa Hija, wal Muharram na mwezi wa kwanza wa Kiislamu, wa Rajabu Mudwar na Rajabu Mudwar alladhi baina Jumada wa Shaaban, ambao uko kati ya mwezi wa 6 wa Kiislamu na mwezi wa 8 wa Kiislamu ambao ni Shaaban. Kwa hiyo idadi hii tunaona kwamba Mungu na mtume wake wametuhakikishia kwamba mwaka una idadi ya miezi 12. Asije akatokea mtu akasema kwamba bana, hii ni program ya wazungu, hii ni ratiba ya wazungu, huu ni mpangilio wa wazungu. La hasha, huu ni mpangilio wa Mwenyezi Mungu tangu kuumba kwake mbingu na ardhi. Ameweka kuwa idadi ya mwaka ni hesabu ya miezi 12. Mtume na Allah wakatuhakikishia hilo. Kwa hivyo sasa, na katika sababu za kuitwa miezi mitukufu ni kwa sababu gani? Waqad sumiyati hadhihi al-ashhur huruman, imeitwa miezi hii mitukufu kwa sababu gani? Litaharimi al-qitali fiha illa an yabda'a al-adu, ni kule kuharamisha vita ndani ya miezi hii mitukufu isipokuwa wakati adui atakuwa ameanza vita mwenyewe. Kwa hiyo ni haramu kupigana katika miezi mitukufu, lakini itakuwa ni haki na itakuwa ni halali kwa Muislamu kupigana vita endapo adui atakuja kuwashambulia Waislamu. Waislamu hawatolea mikono, hawatofunga mikono yao kwa sababu katika miezi mitukufu. Hapana, la, watajihami, watapambana na adui ili waweze kuziokoa nafsi zao. Kwa hiyo sababu kubwa ni kule kuharamishwa
kuitwa miezi mitukufu ni vile kuharamishwa vita katika miezi hii minne ambayo ni mitukufu. Na katika mwezi huyu wa Rajabu kuna shubuhati nyingi. Kuna kauli nyingi zimenasibishwa na mwezi wa Rajabu. Kuna hadithi nyingi zimekuja kuonyesha kwamba mwezi huyu wa Rajabu kuna funga maalumu au kuna funga haswa za mwezi huu wa Rajabu, lakini fil hakika hadithi zote hizi zimekuja, baadhi yake ni munkar, zimekuja zingine ni maudhu, zingine zimekuja la asla lah, zingine zimekuja alikuwa ni dhaif, kwa kuonesha kwamba hakuna hadithi ambayo iko maalumu inazungumzia ubora fadhila ya funga ya mwezi wa Rajabu. Tuchukulie hadithi moja, inasema kwamba Mtume asema katika hadithi kwamba sum minal hurumi watruk, funga katika miezi mitukufu na uwache. Hadithi imekuja hivyo katika, imepokelewa na rawahu Abu Daud, amepokea Abu Daud na ameidhaifisha al-Imamu al-Alban katika dhaifu ya Abu Daud. Hadithi inasema kwamba hivyo, funga katika miezi mitukufu na uwache, lakini ameidhaifisha Sheikh Al-Alban rahimahullah. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili inasema kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala Rajabun qala Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Hadithi nyingine inasema kwamba alikuwa Mtume juu yake rehema na amani, inapoingia Rajabu husema Allahumma barik lana fi Rajab, e Mwenyezi Mungu tubariki katika mwezi wa Rajab wa Shaaban na katika mwezi wa Shaaban, wa ballighna Ramadhan na utufikishe kunako mwezi wa Ramadhan. Hadithi pia anasema muhaddith kwamba isnaduhu dhaifu, kwa mapokezi wake si sahihi, ni dhaifu. Lakini kauli hii isichukuliwe kwamba ni hadithi kutoka kwa Mtume, bali chukuliwe kuwa kama ni dua miongoni mwa dua. Mtu anaweza kaomba dua, akaomba dua, akasema yeye Mwenyezi Mungu tubariki katika Rajab na Shaabani na utufikishe kunako Ramadhani kama dua. Lakini usisemi kwamba hii ni hadithi kutoka kwa Mtume, utakuwa umemzulia uongo, na mwenye kumzulia uongo Mtume basi ana adhabu kwa hilo kama talifanywa kwa makusudi. Kwa hiyo hii ni hadithi nyingine ya pili, inaleta shubuhati kunako mwezi huu wa Rajab. Hadithi nyingine inasema kwamba an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lam yasum ba'da Ramadhana illa Rajab wa Shaaban. Hadithi nyingine inasema kwamba kutoka kwa Abu Huraira, Mungu amridhie, kwamba Mtume juu yake rehema na amani, lam yasum, akufunga ba'da Ramadhani illa Rajab wa Shaaban, isipokuwa katika mwezi wa Rajab na Shaaban. Hii yaingia akilini, hata ukiangalia yaingia akilini kwamba Mtume hakufunga baada ya Ramadhani isipokuwa Rajabu na Shaaban. Na hadithi hiyo nasema ni munkar. Hadithi hii ni munkar. Hadithi nyingine inasema kwamba Rajabun shahrullah. Rajabu ni mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa Shaabanu shahri, na Shaabani ni mwezi wangu mimi Muhammadin, wa Ramadhanu shahru ummati, na Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Ukiangalia hadithi hii, hukumu yake ni la yasih au batilun la asla lah, kwamba hukumu ya hadithi hii ni batil, aina asili yake, na pia haiswi kwa mfumo huu kwamba Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, Shaabani ni mwezi wangu mimi Muhammad, na Ramadhani ni mwezi wa umati wangu. Kwa hiyo hadithi hii ina shubha, ina mashaka, kwa hiyo ni batil la asla lah au la yasih. Kwa hiyo sasa hizi zimekuja hadithi nyingi chungu nzima kuonesha kwamba zinaongelea mwezi wa Rajab, lakini fil hakika ni kwamba hizi zote ni maudhu kama tumesema, na kama vitu tumesikia baadhi yake snadu dhaifu, zingine ni munkar, zingine batil. Kwa hiyo hizi zote ni kwamba zikusii kwa ajili ya Rajab. Aluliswa Sheikh Ibn Thaymin rahimahullah,
aliulizwa kuhusu kisimamo cha tarehe 27 za mwezi wa Rajabu na pia na somu ya tarehe 27 ya mwezi wa Rajabu. Fa ajaba Sheikh, akasema kwamba Sheikh, siyamu liyaumi asabi wal ashirina min Rajab wa qiyami leilatihi wa takhsisin dhalika bid'a wa kullu bid'atin dalala. Sheikh baada ya kuulizwa kusikana na hukumu ya kule watu kifika tarehe 27 za mwezi wa Rajabu, kwamba watu kifika usiku huyo ni kwamba wanamka usiku wanaswali qiyamul laili, na ikifika mchana wa 27 za Rajabu wanafunga saumu. Sheikh aliulizwa, na ikumbuke kuwa ifahamike kuwa tarehe 27 za mwezi wa Rajabu ndipo lipokuwa safari maalumu ya Isra wal Mi'raj. Mtume aliponyanyuliwa kupelekwa mbinguni kwenda kuchukua sala tano, ilikuwa ni tarehe 27, usiku wa tarehe 27 za mwezi wa Rajabu. Kwa hiyo sasa Sheikh akasema kwamba siyamu al-yawmi sabi al-shirin min Rajab, siyamu funga ya tarehe 27 ya mwezi wa Rajab, wa qiyami laylatihi, na kisimamo cha usiku wake, wa takhsis, na kulifanya hilo kuwa ni maalumu katika mwezi wa Rajabu, anasema dhalika bid'a, kwamba jambo hilo ni uzushi, wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu, kwa mujibu wa Sheikh Ibn Thaymin rahimahullah. Lakini katika mwezi huyu wa Rajab, kwamba mtu anaweza kafunga funga zile ambazo zimezoeleka, kufunga Jumatatu na Alhamisi, kufunga ayyamul bidh, masiku meupe, tarehe 13, tarehe 15, tarehe 14 na tarehe 15 za kila mwezi, au kafunga saumu Dauda alayhisalam, saumu Dauda alayhisalam, au kafunga saumu ya Nabii Daudi alayhisalam. Na kutokana na ushahidi kama wafunga Jumatatu, alulizwa mtume an saumi yaumil ithnain faqala dhalika yaumun ulidtu fihi wa yaumun bu'ithtu au unzila alayya fihi. Mtume alulizwa kuhusu saumu ya siku ya Jumatatu, akasema kwamba dhalika yaumun, hiyo siku ya Jumatatu ndio siku ambayo ulidtu fihi, nilizaliwa ndani yake, wa yaumun, na ndio siku ambayo bu'ithtu fihi, pia kwamba ndio siku ambayo pia nilipewa nini, niliweza kupewa utume, au unzila alayya fihi, au ni siku ambayo niliteremshiwa wahi. Kwa hiyo kawa nafunga siku ya Jumatatu mtume kwa misingi hii. Ikaja ingine hadithi kasema kwamba tungradul amalu yawmal ithnain wal khamis, upandishwa matendo siku ya Jumatatu na Alhamis, fa uhibbu an yuradu amali wa ana swaim, na mimi Muhammad ninapenda matendo yangu yapandishwe hiyo siku ya Jumatatu na Alhamis aliyakuwa niko ndani ya somo. Ikawa ni katika hikima na sababu za mtume kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, ni vile ni kwa kuwa ni siku ambayo mtume alizaliwa, ni siku ambayo mtume alipewa utume, ni siku ambayo matendo uwakilishwa upandishwa mbinguni mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia ikaja pia hadithi ambayo inatonesha kufunga siku tatu za kila mwezi, ayyamu albidhi, masiku meupe, tarehe 13, 14 na 15 za kila mwezi wa Kiislamu. Ikaja hadithi inasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min siyami, anasema kwamba man swama min kulli shahrin thalathata ayyamin fadhalika siyamu dahr, fa anzala Allahu azza wa jalla tasdiqan dhalika fi kitabihi man jaa bil hasanati falahu ashru amtha liha. Hadithi inatuonyesha kwamba kufunga siku za masiku nyeupe meupe 13, 14, 15 za kila mwezi, mtu anasema kwamba mwenye kufunga siku tatu kila mwezi ni kufunga mwaka mzima. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya ambayo inatuonesha ukweli wa hilo, akasema kwamba manjaa bil hasanati, mwenye kuja na jema moja, falahu ashru amthaliha, basi ni kwamba atapata
mfano wake malipo ya thawabu 10. Bimana jema moja ni sawa sawa na thawabu 10. Sasa na hii vile vile ni kwamba ni vipi itakuwa kwamba somo ya siku hizi tatu ni mwaka mzima utashika ile jema moja sawa sawa, utashika siku tatu kila mwezi ujumlishe na siku 12 utapata idadi ya 36. Kisha utashika ile jema moja sawa sawa na thawabu 10 ujumlishe 36 jumlisha 10 utapata idadi ya 330, utakuwa umepata idadi ya mwaka mzima. Ndio maana kwamba kufunga siku tatu kila mwezi unapata ujira wa mwaka mzima. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe tofiki ya kuweza kufunga somo kama hizi bila kuisahau somo ya Nabii Daudi, alikuwa kifunga siku moja leo na kesho anapumzika, ili tupate ubora wa kufunga katika masiku haya matukufu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. قال الله تعالى في محكم تنزيل فذكر إنا فعت ذكرى, yani kumbushaneni kwa sababu kukumbushana kunafaa. Hivyo basi tupate fursa ya kutekeleza kile ambacho tumeelimika nacho leo hii, na Allah subhanahu wa ta'ala tuwezeshe kukikamilisha kile ambacho tunahitaji kukamilisha kabla hatujafikiwa na mauti. Basi tuchukue fursa ya kuingia katika kitengo cha madrasa ili tuelimike pamoja na kile ambacho wamejifunza watoto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا القواكب انثدرت وإذا البئار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لآفدين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.